Boni Khalwale, I have a lot of respect for you. You are my political father. Hii kura tunaenda, tusipojipanga mimi na wewe, tutapangwa. Sasa, usitumie tu kifua mingi. Ati I'm a bullfighter. Utaanguka tena. Utaanguka chini, mimi nakwambia. Leta tutumie akili kidogo. Mimi na wewe tukiwa pale mbele, tutakata kura za Kenya kwanza, wale watu watatushinda. So wewe relax. Mimi na wewe, kama Ruto na Musalia wameelewana. Sasa mimi na wewe, situelewane bana. Ama mimi naongea vibaya. Mmoja akue governor, mwingine akue senator. Mukisema Boni Khalwale akue governor ni sawa. Mukisema mimi nikue ni governor ni sawa. So Boni, come on the negotiating table with respect and an open mind. Usikuja na kifua sana. Kuja pole pole bana. Alafu tusonge mbele bana. Ama mimi naongea vibaya. Niseme nisiseme. Nitoboe nisitoboe.